Yes, mtazamaji wa Gmas TV, karibu hapa ndio Gmas TV, na kama unavyoona leo tuna shughuli pevu, shughuli ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana. Tunazindua kitabu na hapa niko na mkurugenzi wa Gmas TV, anaitwa Mr. Gmas. Nadhani wengi mnamfahamu, na kama hujapata fursa ya kumfahamu leo utamfahamu. So leo ni siku maalum, leo ni Gmas Day na hapa ni Njombe. Leo tunazindua kitabu cha Gmas. So huyu hapa mkurugenzi atajitambulisha, lakini pia atatuambia ni kitabu cha aina gani ambacho leo tunakizindua. Bwana mkurugenzi, mimi nimefurahi sana kufanya haya mazungumzo na wewe. Najua ratiba yako kidogo imebana, lakini leo tumepata fursa ya kuongea na wewe kama bosi wetu. So naomba mwambie mtazamaji hichi ni kitabu kinahusu nini, kimetokea wapi na idea ilikuwa vipi? Asante. Kwanza nashukuru pia watu wa Gmas TV kwa kufika siku ya leo, ambao ni siku pekee sana kwangu. Ni siku ambayo nazindua kitabu changu ambacho kinaitwa Siri ya Mshonaji Mbunifu. Kabla sijaendelea, kwa majina anaitwa Amasa Godfrey Ngogo. Mimi ni mbunifu na mshonaji wa mavazi ya aina mbalimbali, lakini kwa uzoefu ambao nimepata pia kwenye field ya ushonaji, nikawa nimeguswa pia kuandika kitabu ambacho kinahusiana na mambo ya ushonaji, hasa tukiangalia kwenye kipengele cha usimamizi wa biashara ya ushonaji. Okay, na nikikuuliza idea ya kuanzisha kitabu, kwa sababu washonaji ni wengi, wabunifu ni wengi, lakini wewe umesogea mbele kidogo mpaka umeandika kitabu. Msukumo ulitokea wapi na idea imekuja vipi? Very interesting, kwa sababu nikianza kuangalia hata kwa historia tu kawaida katika kusoma kwangu vitabu, kwa sababu napenda sana kusoma vitabu, napenda sana kufuatilia, sijawahi kuona kitabu ambacho kipo specific kwenye field ya ushonaji. Lakini sasa nikirejea kwenye swali lako kwamba idea imekuja tu baada ya kuona, kwa sababu mimi ni mshonaji, najua changamoto ambazo tunakutana nazo kama washonaji, na nakuta pia na kuna gepu kubwa sana kati ya washonaji mbalimbali. Unakuta kuna mshonaji mwingine anajua sana kushona, lakini hawezi kufanya biashara hii ya ushonaji. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna gepu hapo kati ya mtu kushona na kuendesha biashara ya ushonaji, nikaja sasa na kitabu ambacho kinaitwa Siri ya Mshonaji Mbunifu, ambacho kimeelezea jinsi na namna ya kufanya biashara ya ushonaji kwa namna ambayo inaweza kukuingizia faida. Unajua tunafanya ushonaji, lakini tunatamani tufanye kwa faida, kwa namna ambayo inaweza kutuingizia faida. Kwa hiyo msukumo umekuja hapo baada ya kuona gap kwamba kuna watu wanaweza kushona lakini hawawezi kufanya biashara ya ushonaji. Yes. Mimi sio mzoefu sana na masuala ya biashara, lakini kwa jicho langu huwa ninaona kwamba mabosi wengi huwa hawatoi siri za ofisi, siri za kazi zao wanazozifanya. Lakini wewe ni mbunifu, unashona mavazi, lakini umekuja na kitabu ambacho kinatoa siri ya ofisi ya ubunifu. Waone kama utafumbua watu wengi akili, mtakuja kupata hasara kwenye masuala yenu ya nini, kwa sababu mabosi hawatoagi siri za kampuni. Yani utakuta tu mtu anaendelea, ujue anaendelea vipi, anatoka vipi, lakini unamkuta tu huyu jamaa tajiri anatoboa, anafanya nini, siri zake hatoi. Wewe umekuja na kitabu kinachotoa siri za ofisi yako. Hii upande wako imekaaje? Ni kusahisha kidogo hapo. Tunavyosema siri ya mshonaji mbunifu, sio kwamba anatoa siri ya ofisi. Unajua kuna ile siri ya ofisi ambayo kuna ofisi fulani inaendesha kazi zake kwa namna fulani. Hizo siri zinakuwa ni kwa ajili ya ofisi, lakini kitabu chetu kinasema Siri ya Mshonaji Mbunifu. Hapo nimejaribu kutoa maarifa ya ujumla ambayo mshonaji anaweza kuyatumia ili aweze kupata kipato kwenye kazi zake. Kwa hiyo nimejaribu kutoa zile siri ambazo watu wengi hawaambiwi, na kama wanaambiwa basi hawazifanyii kazi. Kwa mfano unakuta kwenye kitabu tumeelezea namna ya kufanya customer care. Customer care ni kitu ambacho ni kinambeba mtu mfanyabiashara. Kama hautakuwa na namna nzuri ya kukaribisha wateja wako, jinsi unavyowapokea, labda jinsi ya kuwafuatilia wakishaondoka, unajua kuna hichi kitu, kwa mfano kama washonaji tunakuwa tuna sehemu mbili. Mteja tuna namna ya kumshawishi mteja aje, lakini tuna namna ya kumfanya mteja abaki kwetu
Kwa hiyo lakini pia tuna ile baada ya kumhudumia tunatakiwa kuendelea ili awe mteja hai. Kwa hiyo kwenye hichi kitabu tumejaribu kutoa hizo siri kwamba mfanyabiashara wa ushonaji usiishie tu kwenye kujua kushona, lakini jua na namna ya kuendesha hii biashara ya ushonaji. Okay, sasa ningependa kujua ni lini umeanza hii kazi yako, au let's say kifupi tuseme safari yako ya ushonaji ama uandishi imeanza lini? Okay, asante. Kwenye habari ya uandishi, it is very interesting kwa sababu uandishi nilianza, nadhani ile kujijua kwamba nina kipaji cha kuandika nilikijua wakati niko chuo, nimesoma chuo kikuu Morogoro. Baada ya kuanza kujitafuta na namna ambavyo naweza kufanya, nikajikuta kwamba nina uwezo wa kuandika kitabu, lakini nilianza toka mwanzo nakumbuka nikiwa sekondari kidato cha 3 na cha 4, nilikuwa nikiandika story mbalimbali. Yani naandika tu story kama hizi story tu za kawaida, watu ambao wakawa wanasoma na watu wanazipenda. Kwa hiyo nilipofika chuo kikuu, nadhani nikaanza kujiuliza, hivi kwa nini nilikuwa na uwezo wa kuandika story na watu wakapenda? Je, kwa nini nikafanya hichi kitu kuwa serious? Nikaanza kujitafuta kwamba mimi ni nani. Nikajikuta kwamba mimi nina uwezo nafanya kazi kwenye field ya ushonaji na nina kipaji cha ushonaji. Kwa hiyo nikasema hapo naweza nikaanza kuandika hapa kwenye mambo, kwa sababu kuna vitu vingi sana kwenye ushonaji. Kwa hiyo nadhani ilianza toka nikiwa sekondari. Baada ya kujijua kwamba na uwezo wa kuandika, nadhani kitabu cha kwanza kuandika kilikuwa kinaitwa Nguvu ya Ubunifu. Nimekiandika 2018, nimekizindua. Lakini hichi pia baada ya kupata uzoefu kwenye hii field ya ushonaji, nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Siri ya Mshonaji Mbunifu, kwa sababu nishapata experience za kutosha kwenye hii kazi ya ushonaji. Kwa hiyo nadhani ilianza kwa namna hiyo. Hiyo ni safari yako ya kuhusu uandishi wa vitabu. Leo tukio letu linahusu mshonaji, kitabu kinaitwa Siri ya Mshonaji Mbunifu. Kabla tufike kwenye haya mambo ya kuzindua kitabu, kuandika kitabu, nataka nijue, mtazamaji anataka ajue, maybe kuna watu ambao mmezaliwa mwaka mmoja, mmesoma madarasa level moja, wewe leo unazindua kitabu. Nataka nijue ni lini ulijijua kwamba mimi ni mbunifu, yani ndani yangu kuna ubunifu na ninaamini kupitia ubunifu nitatoboa. Nataka nijue huo mwaka ambao ulijua mimi ni mbunifu ilikuwa ni mwaka gani, na ulikuwa upo kwenye level gani ya elimu, au ulikuwa tu uko unacheza mitaani na nini ukajipata mimi mbunifu bwana? To be honest, kujijua kwamba ni mbunifu na mambo mengi, namshukuru Mungu, mambo mengi mimi nimeyafahamu nikiwa kwa level ya chuo kikuu. Nikaanza kujijua kwamba kumbe mimi nina damu fulani, au nasema kwamba nina kitu fulani cha ubunifu. Kwa sababu unavyosema mbunifu au tunavyosema mtu ana kipaji, na maana ana uwezo wa kufanya kitu fulani kwa urahisi, kwa namna ambayo hatumii nguvu nyingi, hafundishwi kwa kiwango kikubwa. Kwa hicho ndio nasema ni kipaji. Mimi nikajikuta tu kwamba nina kipaji fulani cha kufanya vitu fulani kwa urahisi. Nikijibu swali lako, nikikumbuka nadhani kwenye issue ya ushonaji nimeanza kujua kwamba nina kitu cha kipekee ndani yangu kwenye hii kazi ya ushonaji nikiwa darasa la 3. Nakumbuka mwalimu wa stadi za kazi, kwa wale ambao wamesoma miaka hiyo. Darasa gani la 3? Unamaanisha form 3 au darasa la 3 la shule ya msingi, la kwanza, la pili, la tatu? Na maanisha darasa la kwanza, la pili na la 3. Wewe ndio ukajua kwamba mimi ni mbunifu? Sikujua exactly kwa namna hiyo, lakini nilifanya kitu fulani ambacho kwa baadaye ndo nikaja kujua kwamba kumbe mimi nilizaliwa na uwezo huo. Ni kitu gani ambacho ulikifanya mpaka kikakufanya ukajua kwamba wewe una kipaji hicho? Nakumbuka tulipewa zoezi moja la kushona chupi kwenye somo la stadi za kazi. Nakumbuka tulikuwa tunafinyanga viungu la kufanya nini. Kwa hiyo mwalimu akawa ametoa zoezi la kushona chupi. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikakata suruali yangu, hizo nikakata suruali nikachora ile
picha ya chupi ilivyo, nikaanza kushona. Namshukuru Mungu, mimi wazazi wangu walikuwa na cherehani nyumbani. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya, kwa sababu nilianza kuchezea cherehani nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo nikaenda nyumbani katika ile kuchezea nikashona, na tulivyorudi sasa kwenye masahisho, na mimi ndo ni ambaye nilifanya vizuri kwa sababu watu walipenda na mwalimu alipenda. Kwa hiyo kutoka hapo nilivyoanza sasa kujitambua mimi kama mimi, hicho ndo kikaniaminisha kwamba kumbe mimi nina kitu na nina nguvu ya hivyo. Kwa hiyo ndo maana mpaka leo unanikuta niko hapa nazindua kitabu changu, lakini ni moja ya wabunifu wakubwa sana Tanzania, na ni watu ambao ni mtu ambaye anatamani kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kati ya watu ambao wanafahamika, kati ya wabunifu chipukizi, na mimi naweza nikasema kwa sasa naona, kwa sababu kufika level ya kuzindua kitabu tena kwa ukubwa wa namna hii sio kazi nyepesi. Okay, na tukizungumzia kwenye hiyo story yako, najua story yako kidogo iko interested nataka nijue wazazi wako walivyogundua umechana suruali umeshona chupi, nyumbani kilitokea kitu gani? Hapana, sidhani kama kuna kitu kilitokea kwa haraka kwa kumbukumbu ambazo nakumbuka, ila mimi ninachokumbuka ni kwamba nilichana suruali, lakini baada ya hapo kwamba kilitokea kitu gani sina kumbukumbu, ila nakumbuka ni kwamba nilifanya vizuri sana na mwalimu alinisifia. Ni hicho tu ambacho nakumbuka. Na huo mwaka ulikuwa ni mwaka gani ukiwa darasa la 3? Darasa la 3. Kwa haraka hapa nahisi kama 2004 2003 na nadhani kitu kama hicho. Wow, na kila anayefanya kitu kwenye field yake au kwenye tasnia yake anakuwa na watu ambao anawaangalia, role models, watu ambao anawapenda. Nataka nijue wewe kwenye issue yako ya designing, ni role model gani ambaye unamfuatilia sana, unatamani siku moja uvuke level zake au uwe level zake? To be honest, kwa kusema role model, unajua tunavyosema role model ni kwamba unatamani kufuatisha kwenye kila kitu anachokifanya mtu fulani. Lakini kwa mimi siko kwa namna hiyo, ila kwa baadhi ya watu ambao na waangalia wabunifu Tanzania, kuna baadhi ya watu ambao na watazama kwa jicho la pekee. Kwa mfano, kwa wanaume ambao wanashona nguo za kiume, na kuna mmiliki wa Sutibega anaitwa Chidi. Huyo ni mbunifu ambaye ni kijana kama mimi, na ni mtu ambaye namfuatilia na namwangalia sana. Namwangalia kwa upande gani? Sana the way anavyoendesha biashara ya ushonaji. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye issue ya marketing. Kwa hiyo mimi kitabu changu kinazungumzia namna mbalimbali za ufanyaji wa biashara kwenye biashara ya ushonaji. Kwa hiyo nimekuwa nikimwangalia kwa ukaribu jinsi anavyofanya matangazo, anavyo brand ofisi yake, anavyofanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwenye upande wa huo wa branding na kila kitu na issue ya matangazo kwenye issue ya fashion, Chidi ni mtu ambaye namwangalia sana. Okay, na tukiachana na Chidi, tukija kwa madesigner wa kike, maybe kuna mmoja ambaye unamfuatilia? Madesigner wa kike wako wengi kwa kweli, wako wengi na waangalia wengi sana, na napenda vile anavyofanya. Lakini kwa sababu umesema ni mmoja, Ana Collection ni mtu ambaye namwangalia kwa jicho la pekee sana. Kwa sababu hata nikianza kumfuatilia anabuni mavazi mbalimbali na jinsi anavyoendesha pia biashara yake, lakini pia ana chuo. Kwa hiyo kwa upande huo ni mtu ambaye namwangalia kwa jicho la pekee yake na la namna yake, kwamba na mimi natamani kufika level hizo alizofika. Wabunifu wako wengi nje na hapa ndani, lakini hao wachache mimi namshukuru Mungu pia nawafuatilia. Sasa hivi kwenye issue ya tasnia, kwenye sehemu nyingi, kwenye mambo ya magari, mavazi kama unavyofanya wewe, madesigner wengi wamekuwa wakiwatumia wasanii kutangaza biashara zao. Nakuta msanii kavaa nguo pale kwenye posti katagi, nimeshoniwa na fulani, nimeshoniwa na fulani. So tutegemee na wewe siku moja kutumia wasanii kubrandi biashara yako? Okay, nadhani kama ulivyosema, wasanii wanatumika. Ni kweli, kama tukipata nafasi ya kufanya hivyo ni jambo zuri, kwa sababu tunachoangalia ni kwamba
wewe unapata nini na unataka nini kwa msanii, kwa sababu tunajua wasanii wengi wameshatengeneza platform zao tayari, wameshajulikana. Kwa hiyo kwa sisi wabunifu ambao ni chipukizi tunahitaji pia watu wa namna hiyo ili tuweze kufahamika na watu wengine, kwa sababu lengo sio kwamba mimi niishie hapa. Kwa hiyo na nikipata fursa ya kwamba naweza nikafanya kazi na msanii fulani na tukawa tumewekeana mipaka na mikataba na utaratibu wa kuweza kufanya kazi, nadhani hiyo kwangu mimi itakuwa ni fursa ya kipekee, na natamani pia siku moja niweze kufanya kazi nao wasanii. Na ni aina gani ya mkataba ambao uweze kufanya? Kwa sababu kidogo mimi nina uzoefu na wasanii na nina marafiki baadhi wasanii wanachokifanya na wanakuambia nishonee suti nitakutagi, akulipi hiyo hela kwenye hiyo suti yako, nguo namshonea, lakini akulipi hela, nakwambia mimi nitakuposti nitakutagi. So tutegemee siku moja Jimas na wewe utafanya hiyo, kwamba msanii unamshonea nguo, anaivaa, anachukua nguo, lakini anakutagi tu? Of course, unajua kama sisi wabunifu, unajua utaangalia kwamba ni kitu gani ambacho nataka kukutagi. Ni jambo kubwa pia. Yaani kukutagi ni pengine inaweza kawa ina thamani kubwa kuliko hata pesa ambayo ungeidai kutoka kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya. Kwa unakuta kwa mfano kama nimemshonea msanii fulani kupitia yeye kunitagi, hii inanijengea pia uaminifu kwa watu wengine, kwa sababu huyu amefanya kazi na msanii huyu ambaye ni mkubwa, basi huyu jamaa anaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo ile kunitagi nadhani ni jambo kubwa pengine kuliko hata hela, lakini inategemeana sasa na kwamba mimi hiyo naisemea kwa upande wangu, inategemeana na mtu mwingine anataka nini kwa wakati huo. Kuna mwingine anaona kufahamika au kutagiwa na msanii sio kitu kikubwa kwake, nadhani pengine anaweza kakataa, lakini kwangu mimi naweza nikakubali, kwa sababu sitamani kuishia hapa kwa namna hiyo. Yes. Okay, na kwenye hii hapa tukae hapa kwenye wasanii, ni msanii gani ambaye ukimwangalia muonekano wake vile yuko na nini, unajua wasanii wanatofautiana, kuna mwingine ana mwili wa nguo, mwingine hana, mwingine akivaa nguo anapendeza, mwingine hapendezi. Ni msanii gani ambaye ukimwangalia unaamini huyu nikimshonea nguo huyu lazima itamkaa sana? Swali lako limekaa kimtego lakini kwa namna, kwa haraka kwa wasanii naweza nani Boaz Danke kwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Okay. Nadhani akivaa koti fulani hivi kama niliovaa mimi inamtoa kwa, nadhani watu kwa yeye Boaz Danke nitamkaa. Na kwa wanawake kwa wanawake msanii msanii ambao unajua ni huyu nikimshonea mimi nguo vile yuko unajua nyinyi designer mnaangalia, kuna mwili ukiuona unajua huyu hapa nikimshonea huyu lazima atatoka. Kwa sababu tunazungumzia wasanii nadhani kwa haraka mimi Zairisa, kwa sababu ana collection anatumia sana the way yuko, the way alivyo na ana mwili fulani ambao kama ukimshonea nguo inaweza kukaa vizuri. Kwa haraka wasanii wanaoigiza Zairisa nadhani nikifanya kazi naye inaweza kawa itakuwa poa. Na kwa wanaume ni Boaz Danke. Yes. Tukiangalia kwenye maswala sasa, wanaume wanaofanya labda wanaoigiza, wanaoimba muziki ya Bongo Flava, wanaofanya tasnia mbalimbali, ukiachana na Boaz ambaye anafanya gospel, ni msanii gani mwingine ambaye unamuona anavaa nguo zinamkaa vizuri na unaamini huyu nikifanya naye kazi kidogo itatoka poa? Mimi napenda sana kuangalia movie. Napenda sana kuangalia movie, na ndio maana ukiniuliza sana nitarudi tu kule kwenye waigizaji. Naangalia sana Jua Kali. Kuna blaza anaitwa Frank.
Frank Quick Luck. Yeah, Quick Luck. Kwa naona akivaa suti kwa namna anatokelezea kwa namna fulani hivi. Umesema unapenda kuangalia movie na watu wote waliowataja unaotaka kuwashonea nguo wote wanatokea Jua Kali. Zailisa yuko Jua Kali, Frank ambaye ni Quick Luck yuko Jua Kali. So kwa mfano Lamata akaiona interview na akataka ukawe mbunifu wa wale wasanii wa Jua Kali, unaamini utafanya kazi nzuri? Exactly. Kwa sababu ni kati ya series ambayo naiangalia sana na kama nikipata nafasi hiyo nadhani nitaifanya kwa ukubwa zaidi sana tena sana. Okay, basi sisi ni maombi yetu Jimas TV Lamata apate bahati ya kuona interview, naamini maybe anaweza akafanya kitu. So turudi sasa kwenye hili tukio letu la uzinduzi wa kitabu. Kitabu kinaitwa Siri ya Mshonaji Mbunifu. Umeshaelezea mengi kuhusu siri ya mshonaji mbunifu. Nataka nikuulize swali kidogo. Najua miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaifanyia utani sana ni nyinyi washona nguo. Kuna washona nguo wengine ni wanaita unampelekea kitambaa kikubwa lakini anakushonea nguo ndogo. Wanasema unampelekea kitambaa cha mtu mzima, anakata kitambaa, unakuja kukutana siku umeenda kwenye shughuli, mtoto wa fundi kavaa sare ambayo na wewe umeivaa. So nataka nijue nyinyi Jimas designers, hivyo vitu vipo kwamba mtu akija siku anaenda kwenye sherehe anakutana na kitambaa chake kavaa mtu mwingine? Nadhani issue kama hiyo inaweza kutokea kwa fundi kushona ambaye hayuko serious na kazi yake. Kwa sababu kukitumia kitambaa cha mteja kwa kazi zako au ukabakisha kitambaa cha mteja ukamshonea mtoto wako au nani yako yoyote, nadhani ni mfanya biashara ambaye anakuwa hayuko serious. Na ndio maana siku ya leo tunasema tunazindua kitabu cha Siri ya Mshonaji Mbunifu. Hichi kitabu kimeeleza mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na miiko ya jinsi ya kufanya biashara ya ushonaji. Kwa hiyo kupotoka au kufanya kinyume na misingi inavyotaka, nadhani itakuwa ni moja ya fundisho ambalo mtu akisoma hichi kitabu basi hataweza kufanya hivyo. Na nadhani kwa ndugu mtangazaji, sio hilo tu. Kuna hii kesi ambayo tunakutana nayo sana washonaji. Yaani bwana mteja amekuja leo amekuletea, umempima kabisa, amepima nguo vizuri, lakini unamwambia njoo tarehe fulani. Akija hiyo tarehe nguo haijashonwa, anakuja unamwambia tena njoo tarehe nyingine, mara anakuja kuona nguo imeikatwa, anakuja tena siku nyingine nguo imeshonwa haijamaliziwa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mimi kama mwandishi wa kitabu nimeweza kufafanua vizuri ni pamoja na mshonaji kujitambua, aweze kujitambua kwamba unafanya kazi ambayo ni muhimu na inafanywa na inatakiwa kufanywa kwa uzuri. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo mimi napambana sana na washonaji wenzangu kwamba waweze kujua kwamba ushonaji ni sekta ya muhimu sana na sekta ambayo inatakiwa kuchukuliwa kwa userious. Kwa hiyo mimi nadhani watu wakisoma kitabu hichi wataweza kujifunza mambo mengi sana. Na nataka kujua unajua sasa hivi kuna baadhi ya mafundi wengi wanapitia changamoto, sijajua inakuwa ni masuala ya kiofisi au ni nini. Unakuta kuna baadhi ya mafundi wanapoteza vipimo, unaenda kuchukua nguo yako nakwambia bwana sina vipimo, ngoja nikupime tena nini. Yani umeenda kuchukua nguo unakutana na issue ya kupima tena. Ukiwa kama mtu wa kushona nguo, designer mkubwa, hii issue unaiweka vipi ukiwa kama mkurugenzi wa Jimas? Bado naweza nikasema kwamba ni mtu kuto kutambua na kuto kuwa serious na kazi yake. Yaani kwa sababu kama mteja amekuja kupima na changamoto hiyo, unakuta wako wengi washonaji wengi wanaandika vipimo vyao kwenye vidaftari tu vidogo ambavyo havieleweki, na hicho kidaftari hawezi namna ya kutunza. Unafika tu ofisini anaandika kwenye kidaftari ambacho yani kimechanika au anaandika kwenye karatasi. Hiyo ni kutokuwa serious na kazi. Kwa sasa hivi tume develop kwa namna ambayo kumbukumbu za mteja unaziweka kwenye daftari au kwenye kitabu maalum. Na kitu kizuri ni kwamba siku ya leo kwenye huu uzinduzi watu tutaenda kuwaonyesha wabunifu wa mavazi mfano wa vitabu vya kuwekea kumbukumbu za wateja. Yaani mtu akinunua hilo daftari au akinunua hicho kitabu hawezi kupata tena hizo changamoto kwamba vipimo vya mteja vimepotea au nilisahau kupima kipimo fulani au nilifanyaje. Kwa hiyo
nadhani hiyo kesi itaenda kupotea. Mimi kama mwandishi nimeliona hilo kwa experience ambayo nimepitia, nikaamua kuandaa kitabu official ambacho kimeweka kumbukumbu zote za mteja na vipimo. Hatuishi tu kwenye vipimo, lakini inatakiwa kuweka deadline ni lini, hiyo nafasi ya kwamba amelipa au hajalipa, hivyo kwa details zote zipo kwenye hicho kitabu. Nadhani watu wajipange kununua kitabu, kitauzwa kwa bei ndogo. Na kwa mfano mtu ambaye ni mshonaji pia kama wewe anataka kujua bei ya hicho kitabu sasa, kwa sababu wengi wanapoteza vipimo vya wateja, sio kwamba wako serious. Kuna watu changamoto, maybe watoto wameingia wamepita na karatasi, mfanya usafi kafagia karatasi ya vipimo, na mtu leo ameangalia yeye ni mshonaji kaona kwamba kumbe kuna vitabu vya kuandikia kumbukumbu za wateja na anataka kukipata hicho kitabu. Utaratibu ukoje? Kinauzwa shilingi ngapi? Kwa hicho kitabu kwanza kinapatikana kwa mikoa yote, tunaweza kukutumia, lakini kwa issue ya gharama ni 15,000. Kwa hiyo kwa siku ya leo ambao watakuja kwenye uzinduzi ni 15,000, lakini baada ya hapo kitauzwa 20,000. Hicho ni kitabu cha vipimo. Hata kitabu ambacho tunakizindua, kitabu cha Asili ya Mshonaji Mbunifu, pia kwa leo kitauzwa 15,000, lakini baada ya uzinduzi kitauzwa 20,000. Okay. Basi sisi tunashukuru sana kwa kutupa huu mwanga wa GMAS Designers na hichi kitabu cha Asili ya Mshonaji Mbunifu. Labda nikuulize swali kwamba je, baada ya hichi kitabu umekizindua leo, je, tutarajie tena kwamba kuna vitabu vingine mbele vitazinduliwa, au wiki ukishatoa Asili ya Mshonaji Mbunifu ndo imeishia hapa? Of course, kwa sababu dunia haijasimama na vitu vinazaliwa kila leo, naweza kusema nitaendelea kuandika kitabu kwa sababu kitabu hakijakava. Ukiangalia hichi kitabu ni hakijakava maeneo yote. Sekta ya ubunifu ni pana sana. Ndio. Kwa hiyo na mimi nilichokifanya nimebezi tu kwenye namna ya uendeshaji wa biashara hii biashara ya ubunifu na ushonaji wa mavazi. Kwa hiyo nimebezi tu kwenye issue ya biashara, ufanye vipi ili uweze kujipatia kipato. Kwa hiyo unakuta bado kuna maeneo mengi sana ambayo yanahitaji watu wapate maarifa kwenye. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hakitakuwa kitabu cha mwisho, na kwa sababu nimebarikiwa sana kwenye upande huu wa ubunifu na ushonaji wa mavazi na nina experience kwenye eneo hilo, mimi nadhani vitabu vinavyofuata pia vitakuwa kwa lengo la kumfungua huyu mshonaji aweze kuitambua sekta hii na umuhimu wake. Nadhani itaendelea zaidi. Ikitokea kuna mtu amekinunua hichi kitabu na akakipenda, sasa amekielewa, lakini hana idea yoyote kuhusu masuala ya ushonaji, ukiwa kama mkurugenzi wa GMAS Designers, unamsaidiaje mtu ambaye ndo anataka kuanza naye safari ya ubunifu baada ya kusoma hichi kitabu? Okay, kwanza kama mtu atakuwa anahitaji, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefungua chuo kidogo, tumeanza kwenye hatua za usajili sasa, kinaitwa GMAS Fashion Academy. Kwa mtu ambaye anatamani kujifunza, nadhani itakuwa ni fursa nzuri kwake, ataweza kujifunza. Lakini pia tuna huduma nyingine ya consultation. Kwa mfano kuna mtu ambaye anataka kuanza hii biashara ya ushonaji, hana idea. Kuna wengine unakuta wanamtaji, wanasema bwana, mimi nataka niwekeze kwenye sekta ya ushonaji. Kwa hiyo nifanye kipi na kipi na kipi. Kwa hiyo tuna huduma hiyo. Tunaweza kumpa ushauri jinsi ya kuanza biashara, vitu gani vinavyotakiwa, tunamwandalia na mpango biashara kabisa, na tunaweza kupredict kabisa kwamba kulingana na hii project ambayo unataka kuianza, faida yake inaweza kuwa hii. Kwa hiyo tuna huduma za ushauri kwa upande huu wa sekta ya mavazi. Kwa hiyo hapo in short tuna chuo kabisa cha ubunifu, kwamba mtu akija GMAS atajifunza kushona, atajifunza ni vitu gani vingine ukiachana na kushona ambavyo mtu anaweza akaja akajifunza kupitia kwenye chuo chenu? Okay, kwa sasa kwenye chuo tuna hiyo issue ya ushonaji, tuna issue ya upambaji wa kumbi mbalimbali, tuna issue ya saruni, kusuka na issue ya makeup, lakini tuna issue ya keki. Kwa sasa tunatoa kozi kama 4. Kwa hiyo mtu akihitaji kuwekeza kwenye hayo maeneo, nadhani GMAS ni mahali sahihi pa kuweza kupata hayo maarifa.
Na sasa tuje kwenye mfumo wa ada. Mtu akitaka kujifunza kitu kimoja wapo kati ya hivyo ulivyovitaja, ada yake ni shilingi ngapi? Kwa sababu hatujaingia kwenye mfumo rasmi wa serikali kwenye vyuo, nadhani ada ni huwa tunaangalia na mahitaji, kwa sababu tunajua sisi GMAS tumebezi sana kwenye hizi level za chini, watu ambao wapo kwenye mazingira fulani sio ya kifahari sana, lakini unakuta mtu anatamani kujifunza lakini kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo sisi ada zetu ni nafuu. Watu wajipange. Sitasema specifically kwamba ada ni shilingi ngapi, lakini ada zetu ni nafuu sana. Mtu yoyote anaweza kuafford kuja kujifunza kwetu. Okay, so lakini pia napenda kujua GMAS ni nini? Yani mtu ambaye anakuangalia leo amesikia kwamba kuna kampuni ya ubunifu inaitwa GMAS, anataka kujua hiyo GMAS maana yake nini? GMAS kwa maana ya nini kinafanyika ndani ya GMAS, au GMAS kama jina? Hilo jina la GMAS maana yake nini? Kwa sababu watu wengi wao wanakuwa wanaelewa kwamba hii ni kampuni fulani, jina lake ndio hili, maana ya hilo jina ndio hili, kazi zao ndio hizi. GMAS tumeshajua ni mnajihusisha na ubunifu, so mtu ambaye anatamani kujua GMAS jina lake ni nini, unaweza ukamwambia ni kitu gani? Kwa maana haraka GMAS ni jina tu ambalo limetengenezwa kupitia muunganiko wa majina, ndio maana ikaunda hiyo GMAS. G, hiyo herufi ya kwanza ni Godfrey ambaye ni jina la babangu mimi. Okay. Kuna M hapo ni jina la mke wangu mimi ambaye anaitwa Mariana. Okay. A ni jina langu Amasa Godfrey. S ni Sixtus kwa maana ya jina la mzazi wa mke wangu. Kwa hiyo kwa haraka hapo tukaunda jina ambalo linaitwa GMAS, lakini kwa tagi ya hilo jina ni more access to success. More access to success. Wow, maybe kwa yule ambaye haelewi maana ya more access to success, unaweza kumwambia ni kitu gani kwa Kiswahili? Yani kwa Kiswahili tumsema yani ni kama tunaweza tukasema kwamba upenyo kwenye upenyo wa mafanikio. Yani mafanikio zaidi. More access to success. Yani ina maana kama unakuwa unaelekea mafanikio zaidi, unazidi kuendelea. So kwa wale ambao walikuwa nadhani GMAS maybe ni Kiingereza ambacho wao hawakijui, so leo tumejua kwamba GMAS ni jina la familia, kwamba hapa kuna jina la baba mkwe, kuna jina la mzazi, kuna jina la, hebu turudie, Godfrey. G jina la baba ambaye ni Godfrey, alafu M Mariana, alafu A Amasa, alafu ile S ya mwisho S Sixtus baba mkwe. Na ina double S au ni S moja? S moja. Kwa hiyo ndugu zangu, GMAS jina lake limetoka kwenye familia, na ukija kwenye mfumo wa kulinyambua lilete maana kiofisi ni more access to success. Yes, more access to success. So huyu ni mbunifu wa mavazi anaitwa Mr. GMAS, na hii ni GMAS TV. So kama bado hujasubscribe na unaangalia haya mazungumzo, hakikisha una subscribe. Nataka leo utusaidie. Sasa hivi nchi hii inapitia kwenye misukosuko, ajira zimekuwa chache, watu wengi hawapati ajira, wasomi ni wengi lakini ajira hamna, na siku sio nyingi kiongozi mmoja wa serikali alisema vijana wajiajiri. So wewe ukiwa kama mkurugenzi wa GMAS Designers, unamsaidia nini kijana ambaye yuko mtaani hana kazi na hajui afanye nini? Maybe ameangalia interview, anatamani kuingia kwenye hii bato ya ubunifu. Ukiwa kama wewe mzoefu tayari, una miaka mingi kwenye ubunifu, kijana ambaye anataka kuingia leo kwenye ubunifu, unamshauri nini? Kwa sababu kwa uzoefu nilionao, vijana wengi ni waoga. Wengi ni waoga kuanza. Kwa kitu ambacho naweza nikamshauri kijana wa leo, hebu achukue moyo wa ujasiri wa kuanza. Anza na kile kidogo ambacho uko nacho. Mimi nilianza kwa mashine ya kupewa na mzazi. Nilianza na mashine moja ambayo nilipewa na mzazi. Kwa katika kuendelea kufanya na kujituma mpaka sasa namiliki kiwanda ambacho kina zaidi ya mashine, industrial mashine ambayo tunazungumzia mashine kubwa zaidi ya 15. Kwa ni kiwanda ambacho ni kikubwa, pia tumeweza kuajiri vijana wengine. Kwa kama kijana atachukua maamuzi ya kuanza, nadhani hiyo itampa ujasiri wa kuendelea kupambana. Ukianza kidogo unajikuta unapiga hatua tena kidogo
zaidi na zaidi unakuta unaendelea. Kwa hiyo issue ni kuanza. Wengi wanaogopa sana kuanza. Na mwingine anatamani kabisa mpaka akamilike, yani awe na mtaji mkubwa, awe na uwezo mkubwa. Lakini unakuta kwenye hatua za maisha, anza na kile ambacho uko nacho. Kadri unapopiga hatua najua unakuwa unapata nguvu zaidi. Kwa hiyo hapo wewe kwenye swala lako la ubunifu mpaka hapa tulipofika leo, unazindua kitabu, una kampuni kubwa ya mavazi. Tukija kwenye ile historia halisi ni kwamba ulianza na mtaji sifuri, kwamba umeanza na mashine iko nyumbani. Kitu gani ukiachana na mashine ambayo ulipewa na mzazi ambacho wewe kama wewe ulikigaramia? Kitu ambacho nilipewa na mzazi, ukiachana na mashine cherehani ambayo mzazi alikupa, nataka nijue ile kijana ambaye anakuangalia kwamba okay, mimi sina mzazi wa kunipa cherehani au sina access ya kupata cherehani ya bure, ni kitu gani ambacho wewe ukiachana hiyo cherehani ulikifanya kwa nguvu yako? Ambacho nilikifanya kwa nguvu yangu mwenyewe. Yani ukiacha hiyo cherehani ambayo ulipata bure kwa mzazi. Nadhani hapo kitu ambacho nilikifanya kwa nguvu yangu ni uamuzi wa kwanza. Yani hiyo ndo ambayo ilinipa mimi, kwa sababu by that time mimi sikuwa hata na mtaji wowote ambao kwa kiwango kikubwa kwamba naweza nikaanzisha ofisi kubwa ya ushonaji. Lakini mimi nikasema kwa hii mashine ambayo nimeanza nayo naweza nikaanza sasa. Uzuri wa mimi basi, kwa sababu ya maarifa kidogo ambayo nimeyapata kwenye elimu yangu, nikajikuta kwamba natafuta njia nzuri ya namna ya kufanya kazi na namna ya kushawishi wateja. Kwa nadhani hiyo ndio ikawa imenipa nguvu kadri ya maka inavyoenda, nikajikuta kabisa. Na kitu kizuri ni kwamba kwa mfano mimi nimeanza rasmi kushona 2019 ambao baada ya kumaliza chuo, na huo mwaka nimeanza kushona nikiwa na mashine moja, nashona nikiwa mwenyewe. Nakumbuka kumbukumbu zangu mimi mpaka daftari ninalo. Tumezungumzia kesi ya kupoteza vipimo, lakini mimi mtu akija aliyeshona nguo kwangu 2019 vipimo vyake bado ninavyo. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba nilianza wateja 95, nakumbuka mpaka leo. Mwaka mzima nikapata wateja 95. Lakini mwaka ulioanza kufanya kazi ya kushona, ukapata wateja 95 mwaka mzima. Lakini hao ni wengi. Hapana, sio wengi kwa 95. 10, 20, 70, 95. 95 na ndio unaanza. Kwa kweli ni wachache, kwa sababu unazungumzia mwaka mzima. Sasa ukigawanya kwa 12 hapo, ukigawanya kwa siku 360 ngapi hizo za mwaka, bado ni chache. Lakini sasa nakumbuka naanza kuelezea kwenye kukua hapo, unakuta mpaka leo tuna uwezo, kwa sababu tume extend zaidi, tunaweza kushona, tunawashonea wateja wengi ukilinganisha kwa makadirio. Let's say tuseme kwa huu mwaka wa 2025 mpaka tumefika leo hii, mwezi huu umewashonea wateja wangapi? Kwa haraka kwa data nadhani mpaka mwezi huu, mwezi wa 7 nadhani ni wateja kama sio 600 700. Na wote wanatoka kwenye hii wilaya au unashona mataifa yote? Tunamshukuru Mungu, sisi tunawashonea wateja kutoka mikoa mingine, tunashonea wateja kutoka Dar es Salaam, Mbeya. Lakini kwa mwaka huu mwezi wa 4 nimebahatika pia nimeshona nguo kutoka Marekani. Nimemtumia mtu alikuwa na harusi yake, tumeshona nguo ya send off na suti yake. Lakini pia tumebahatika pia mimi nafanya kazi na shirika la NADO, pale watu tunatembelewa na wazungu mbalimbali. Kwa hiyo wale wazungu wanaokuja kututembelea pia walikuja ofisini kwetu kwa ajili ya kushona nguo. Wanapenda sana vitenge, kwa hiyo nimebahatika kuwashonea watu wa namna hiyo. Na hao wazungu ni kutoka nchi gani? Finland. Yes. So kwa kijana ambaye anakuangalia hapa muda huu, amemaliza chuo au hajasoma, soma na chuo, kamaliza form 4, kamaliza darasa la 7, ninaamini hii kazi ya designing, issue ya ushonaji ni akili ya mtu na ubunifu wa mtu. So nina uhakika hii issue haihitaji sana elimu zaidi ya mtu kujitoa na kutaka kuwa mbunifu. So nataka umwambie, wewe ulianza na cherehani ya kupewa, so mpaka leo hii it means una experience nzuri ya mtu mtaji wa kwanza mdogo ambao unaweza kumfanya akaanza hii kazi ya ubunifu. So nataka uniambie, kijana kama kijana ambaye yuko mtaani leo hii anataka kuanza hii kazi, ni mtaji wa shilingi ngapi akiwa nao atapata cherehani ya kwanza na atapata na vitu vidogo vidogo vya kuanza hii biashara ya ubunifu?
Kwanza mimi napenda niseme kitu kimoja. Kabla sijasema kwamba ni uanze na mtaji wa shilingi ngapi. Unajua watu wengi tukitaja masuala ya pesa, watu wengi wanaanza kuogopa. Lakini kitu ambacho naweza nikamshauri kijana yeyote, unaweza ukaanza kwanza kufanya kazi kwa mtu. Yaani umeshapata ujuzi au umesoma VETA, umesoma chuo chochote cha ufundi, umeshapata maarifa yako na unaweza. Ili ujijenge vizuri lazima ufanye kazi kwenye ofisi fulani ambayo tayari na experience. Kwa kule utajifunza vitu vingi. Utajifunza jinsi biashara inavyoenda, utajifunza jinsi unavyopokea wateja, utajifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto, kwa sababu kuna changamoto za wateja. Kwa hiyo utajifunza hayo mambo mengi kabla hujaanzisha cha kwako. Nadhani utakuwa ushapata uzoefu wa kutosha. Mimi nadhani mtu ambaye amemaliza mafunzo basi atafute sehemu ambayo anaweza kufanya kazi hata kwa miaka 2, mwaka mmoja, baada ya kuona kwa kile kipato ambacho atakuwa anapata pale. Anaweza akaanzisha hicho cho, akapata cherehani yake moja, akaanzisha sehemu yake moja, akaanza kukua. Mimi nadhani hicho ndio ambacho naweza nikamshauri kwa mtu ambaye anatamani kuanza akiwa ameshapata maarifa. Okay, na vipi kuhusu kwenye hii kampuni yetu ya GMAS, nafasi zipo kwamba mtu anataka aje anzie hapa, utaratibu ukoje, na kama nafasi zipo anawafikiaje? Kwa sasa kwa sisi nafasi zipo za kutosha, lakini kuna vigezo vya kwa sababu unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba kila ofisi na utaratibu wake. Nadhani kuna vipengele vya interview, lakini kwa sasa gap ambalo tuko nalo, tuko na gap kwenye masuala ya suti. Kwa hiyo fundi yeyote ambaye ana uwezo mzuri wa kushona suti, nadhani ni nafasi yake nzuri ya kuweza kupata ajira hii. Utaratibu ni mdogo, na tuna kipindi cha matangazo cha kutoa matangazo ya nafasi za kazi. Kwa hiyo kama ikitokea hivyo ukapata tangazo hilo, nadhani ukichukua uamuzi wa kuomba kazi, kama utakuwa umekizi vigezo, utafanya kazi na ofisi yetu. Okay, lakini pia nadhani kwenye hii kampuni ya GMAS Designers miezi michache nyuma mlipata bahati ya kuzindua ofisi, na viongozi wa serikali wengi walikuja kwenye hili tukio la kuzindua ofisi. Nataka nijue connection gani ambayo ilisababisha ukapata nafasi ya ofisi yako kuzinduliwa na serikali, kwa sababu sio kitu rahisi serikali kuona kwamba hapa panatakiwa kuzinduliwa. Nataka nijue ni umepambana kwa muda gani mpaka serikali ikakuona kwamba hii kampuni inastahili kuzinduliwa na serikali, ipewe heshima ya serikali? Kwanza ndugu mwandishi, naweza nikusahisha kidogo. Sio kwamba tulizindua ofisi, lakini hii ni program ambayo inaendeshwa na serikali, okay, ya kutoa mikopo ya 10% kwa vijana, wanawake na walemavu. Kwa mimi nikiwa moja ya vijana ambao wanafanya kazi za ujasiriamali, nikawa nimejiunga na kikundi, na pia tukawa tumeomba mkopo. Uzuri wa mwaka huu wakawa wameboresha kwamba mnaweza mkajiunga kikundi kama vijana, lakini pia mkaomba mkopo ambao kila mmoja akaomba mkopo kwa kiwango anachokitaka na akaendesha mradi ambao anautaka. Kwa hiyo mimi niliweza kuomba mkopo kwa kiasi ambacho nilikuwa nimeomba, nikawa nimefanya maongezeko kwenye ofisi yangu, na pia nikapata fursa ya kutembelewa na Mwenge. Kwa hiyo Mwenge ukaja kukagua shughuli ambayo inafanyika na kampuni ya GMAS. Kwa hiyo tulipata nafasi ya Mwenge kuja kukagua shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na vijana. Uzuri wa mimi ofisini kwangu, wafanyakazi wote ambao wanafanya kazi ni vijana. Kwa hiyo baada ya kuona kile viongozi, baada ya kuona kwamba hapa tunaona kuna vijana, kwa hiyo wakaona ni vema Mwenge ukija basi ukague uone, na tunashukuru Mungu kwamba mkimbiza Mwenge alipenda shughuli na alitupongeza kwa kiwango ambacho tumefikia. Sio kiwango kidogo kwa kukiangalia, lakini sio kiwango kikubwa sana kulingana na maono yangu. Na tukija kwenye issue ya viongozi, maybe kuna kiongozi yote mkubwa ambaye mshabahatika kumshonea nguo? Viongozi wakubwa sijajua unazungumzia ukubwa wa namna gani, lakini tunawashonea viongozi wa serikali wengi, tunawashonea wabunge, tumewashonea, lakini wakurugenzi, lakini pia hata watumishi wa halmashauri. Kwa nadhani vitu kama hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu wameona hivyo na wanatuamini kama GMAS. Okay, so na kwenye issue ya wanafunzi, mpaka sasa mna wanafunzi wangapi?
wanafunzi ambao wanajifunza, kwa sababu unajua tunavyozungumzia GMAS GMAS ina subunit humo ndani. Kwa hiyo GMAS kama kampuni ya ushonaji, lakini kuna GMAS Fashion Academy ambayo ni kisubunit cha GMAS ambacho kinahusika na kutoa mafunzo. Kwa sasa, kwa sababu sisi tunapokea wanafunzi kwa kulingana na ule muda wa mahitaji yao. Kwa hiyo tuna wanafunzi kama 9 kwa sasa. Okay. Yes. Na mfano ni mtu ambaye anatokea mbali, maybe mikoa ya jirani, au anatoka maybe nchi jirani, utaratibu kwamba mtu akitaka kuja sasa GMAS kujifunza, utaratibu utakuwaje kama yeye sio mkazi wa maeneo haya, maybe sio Mtanzania, watokee mkoa huu, utaratibu ukoje? Utaratibu ni kwamba tuna hostel. Kwa hiyo yeye anaweza kaa hostel, lakini akaja kujifunza hapa kwetu. Na maybe muda wa huyo mtu kujifunza, atajifunza kwa muda gani mpaka apate nafasi pia ya kuajiriwa maybe na GMAS? Au mtu akitaka kujifunza masuala ya ubunifu atatumia muda gani mpaka awe amekamilika kabisa? Kwa uzoefu, kozi huwa kuna kozi za muda mfupi na muda mrefu. Kwa sisi hapa tunakuwa tuna kozi ya muda mfupi ambao ni miezi 3 na miezi 6. Kwa yeye ataamua kama atasoma miezi 3, tutaangalia. Uzuri wa sisi tuna namna ya michujo ambayo tunafanya. Kwa kisha maliza miezi 3, tunaweza kulingana na uwezo wake au na kile kitu ambacho alichagua yeye kujifunza, tunaweza tukamshauri, bwana endelea ifike miezi 6, au unaweza kaishia hapa ukaendelea. Kwa ni miezi 3 au miezi 6. Okay, so tukiwa tunaelekea mwishoni, naamini aliyekuwa anatutazama hii interview toka mwanzo mpaka mwisho, kama hana kazi lazima atakuwa amepata maybe mwangaza wa afanye kazi gani, kwa sababu kuna vijana wengi mitaani hawana kazi na hawajui wafanye nini. Walivyosomea wamekosa bahati ya kuajiriwa, na kwa bahati mbaya ajira zote huwezi kuzipata serikalini. Wanaojiajiri wengi ndio wanaofanikiwa. So natamani kujua pia, kabla tufunge kipindi, ni kitu gani ambacho unatamani mtu ambaye atafanikiwa kukisoma hichi kitabu mpaka atakavyokimaliza, unatamani ni maamuzi gani angalau ajitahidi ayachukue baada ya kumaliza kusoma hichi kitabu? Na mimi ni mwandishi, ulivyoviandika humu unavijua, naamini unatamani kila atakayekisoma hichi kitabu cha Siri ya Mshonaji Mbunifu kuna hatua azifanye akishamaliza kukisoma. So naomba umwambie kwamba ukishamaliza kusoma hichi kitabu, hebu jitahidi, kuna 1, 2, 3, ni vitu gani ambavyo unatamani mtu avifanye kisha kisoma kitabu? Okay, naamini tunajifunza ili tupate maarifa, na baada ya kupata maarifa tuweze yale maarifa yatubadilishe. Kwa mtu ambaye atasoma kitabu hichi, nadhani natamani asisome kama hadithi, ila asome kwa namna ya kujifunza, na kama atajifunza basi achukue maamuzi ya kubadilika. Kuna maarifa, kuna vitu vingi sana ambavyo nimeeleza kwenye hichi kitabu. Kwa kama nimeeleza issues za customer care, unamkaribishaje mteja, kama ulikuwa hujui kisha soma hapa, basi inabidi uanze kwa namna hiyo. Okay. Na unajua sasa hivi vijana wengi ni wagumu sana kuhusu kusoma vitu. Kuna vitu ambavyo vijana hawawezi kabisa kuvisoma. Kuna Biblia, kuna vitabu. Yaani kijana kukaa chini akaanza kukisoma kitabu, watu wengi naweza nikasema hawapendi ama hawana huo muda. So ukiachana na hichi kitabu ambacho ni hiki cha kukishika, vinaitwa hard copy, sio? Ni maybe anaweza kukutana na wapi na kitabu kingine ukiachana na hiki, maybe mtandaoni labda vipo, kuna namna anaweza akakitafuta akakipata. Kitabu kama hard copy ipo, lakini soft copy pia, kwa namna mtu akitaka kusoma soft copy tunaweza kumtumia. Lakini unajua amesema kama unataka kufanikiwa, siri nyingi sana zimefichwa kwenye maandishi. Okay. Yani vijana wengi tunapenda tu ile kusikiliza, yani uwe kuna mtu anaongea usikilize. Lakini kiuhalisia maarifa mengi yapo kwenye kitabu. Maarifa mengi yapo kwenye maandishi. Kwa hiyo mimi ni mshauri kijana asome. Lakini mbali na hapo, kuna wale ambao ni wavivu Promax, wavivu ambao wamepitiliza. Tuna program ambayo tutakuwa tuna GMAS TV, ni ambayo pia ni TV ambayo tunaizindua, ambayo tutakuwa tunafanya vipindi vya online. Okay. Kumtoa yule ambaye hawezi kusoma kitabu. Basi tutamrahisishia aweze kuelewa kwa sisi kuongea. Kwa hiyo nitakuwa na tafsiri, tutakuwa nafanya vipindi ambavyo kila sura kuanzia sura
la kwanza mpaka ya mwisho tutaifanyia vipindi. Kwa kupitia GMAS TV nadhani watu watapata hayo maarifa yote ambayo yapo kwenye kitabu, wataweza kuyaelewa. Na kwa mtu ambaye labda anaiangalia interview lakini anaiona kwenye TV, na kwenye TV hakuna application, TV chache sana zenye application za mitandao, so nataka umwambie huyu mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi ni sehemu gani au ni platform gani ambazo atakutana na GMAS TV? Na GMAS TV tutapatikana YouTube, Instagram na TikTok. Hizo ni platform ambazo sana tutazitumia kwa sababu na ni platform ambazo zinapendwa sana na vijana. Kwa na sisi tumejikita huko, TikTok, Insta na YouTube sana. Hizo tatu ndo ambazo utatupata huko kama GMAS, lakini kama GMAS TV. Na mtu akitaka kuona sasa hii TV anaandikaje? GMAS TV, GMAS Designers au GMAS nini? Ukiandika kwa sasa kama kwa YouTube ukiandika GMAS TV unatuona, lakini kwa Insta na TikTok ukiandika GMAS Designers unatuona. Shughuli zote ambazo tunazifanya utapata. Okay, so mimi ni kushukuru ambaye umetutazama hapa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hii ni GMAS TV na huyu ndiye bosi wetu ambaye ndo mkurugenzi wa GMAS TV. So nikushauri pia kama ni kijana huko nyumbani huna kazi au unatamani kupata kazi, GMAS TV pia wanaajiri vijana ambao wanaweza pia masuala ya utangazaji pia. So kama ni kijana ambaye unajua kabisa mimi kushona sijui, kuuza genge mtaani nimeshindwa, kufanya biashara za maduka za nini nimeshindwa, GMAS TV ukija utafanywa interview, utapata kazi pia kama mwandishi, lakini usisahau kuja na vyeti. Nikushukuru kwa kututazama mkurugenzi. Sisi tunashukuru kwa hii nafasi. Naamini vijana wengi watajifunza vitu, na atakayebahatika kusoma hichi kitabu kuna vitu ataongeza kwenye maisha yake, na ambaye atabahatika pia leo kuja kwenye hili tukio, naamini unajua kuna mtu mwingine hawezi kuelewa mpaka aone. So na mimi ambaye atabahatika kuja kwenye hili tukio leo la uzinduzi, kuna vitu vingi ambavyo atajifunza. So asante kwa kututazama, tukutakie wakati mwema.